na tarehe 12 tumekuwa na uvamizi kutoka kwa majangili na majambazi, wevi wa ng'ombe kutoka kaunti jirani ambao walikuja na kuweza kuiba mifugo takriban 819 kiwemo ng'ombe 772 katika kipindi hicho, mbuzi 41, kondoo 5 na punda 1. Kwa jumla mifugo 819 walipotea kati ya tarehe 6 na tarehe 12. Tumekuwa na uvamizi mara karibu 6 na majambazi wakatoweka na mifugo wale, lakini katika hali ile tuliweza kujiimarisha vikosi vilivyo pale NPR, ASTU, GSU, RDU na wengineo wameweza kujitahidi na kupigana vita, na kati ya ng'ombe 772 ambao walitwaliwa tumeweza kupambana, na hadi kufikia sasa ng'ombe 556 wameweza kurudishiwa wenyewe, kuchukuliwa kutoka kwa majambazi wale na kurudishiwa wenyewe. Mbuzi 21 kati ya 41 wameweza kurudishwa. Kondoo wote 5 wamewahi kurudishwa na yule punda hajawahi rudishwa. Kwa hivyo wanyama 572 kati ya 812 hawajarudishwa. Hadi kufikia sasa kwa mujibu wa takwimu tulizo nazo, ng'ombe 226 tungali tunawatafuta. Mbuzi 20 tungali tunawatafuta na punda 1. Kwa hivyo idadi ya wanyama 247 katika kipindi hicho cha wiki ambacho tumeshuhudia uvamizi hawajawahi kupatikana, hawajawahi kurudishwa. Na nataka kuhakikishia wafugaji ya kwamba mikakati imewekwa hata na kaunti jirani ya kufuata nyayo za wale wanyama na kuhakikisha kwamba mahali kokote ambapo wameelekezwa tutaweza kuwachukua na kuwarudishia wenyewe.